Tuna sisi zote tuko na shukrani kwa zile kura mlitupatia. Asanteni sana. Hata kama haikufika pahali tungetaka, at least mlituongezea ile ya 2017. Na tunaona tunasonga, tunasonga. Na kwa hivyo tunashukuru sana. Rais wetu ametuagiza ya kwamba tufanye kazi na tusaidie kila Mkenya. Na yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye si rais wa wale walimpigia kura mingi. Yeye anaunganisha Wakenya wote, watafanyiwa kazi bila ubaguzi. Na ndio mimi nimekuwa na mkutano na magavana wenu na makaunti commissioner wote, na tumekubaliana jinsi ya kufanya kazi. Na mheshimiwa rais, tumepanga kesho Jumatatu na Jumanne hapa katika kaunti zetu tatu za Ukambani wataweza kupata chakula ya kusaidia wale ambao wako na njaa. Yetu ni kuomba magavana wetu na makaunti commissioner na viongozi washirikiane, wasimamie hiyo chakula, ipeanwe na njia ya wazi, isikuje kupata miguu na kwenda kano, ifikie kila mtu. Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba hata hapo mbele tutaongeza chakula, tukiendelea kuomba Mwenyezi Mungu atupatie mvua, ndio hali hii ya kiangazi iendelee kwenda chini kidogo. Pia mheshimiwa rais, ningetaka kukujulisha ya kwamba tumefanya mipango kabambe mambo ya usalama. Kwa zile shida zimekuwa hapa, inaangaliwa vizuri na maofisa wako kwa ground, na kazi inaendelea. Na ni matumaini yetu ya kwamba kile kisa kilitokea, hatutakuwa na marudio ya hiyo maneno. Nimeona mheshimiwa na gavana mnatetea watu wetu wa UDA. Sisi tunajua kuchunga watu wetu. Lakini vile ninaona pia gavana unatetea hawa tuwasaidie serikali kuu, hata wewe kwa kaunti tuchukulie wengine utusaidie, ndio tusonge pamoja. Si yuko namna hiyo? Si hata gavana atusaidie? Na huyu gavana ni mungwana. Tulitaka akuje vande yetu, lakini siasa hapa ikamchanganya kidogo. Gavana wa Vinya Ndeti, sisi hatuna shida na mheshimiwa Kalonzo. Tunamngoja. Nyinyi ndio mtaamua what you want with him. Because we don't understand him. We don't. Ukweli ni kwamba tulimtafuta. Tukimtafuta akuje kwetu, anarudi kwa ile mzee ya kuzimia. Hata siku ameaibishwa, sisi ndio tulikuwa tunamtetea. Mlisikia nikimtetea? Anaitwa interview. Anaulizwa ati jina yako ni nani? Leta kitambulisho. Bibi yako anaitwa nani? Ulibatishwa mwaka gani? Kwako ni wapi? Akaangaishwa, lakini yatoki.